Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein na wakati huu tunaitazama kambi ya NATO ambayo mara kadhaa imekuwa ikitishia kwamba huenda ikapeleka zaidi wanajeshi 800,000 kwa ajili ya mapambano dhidi ya Urusi, lakini katibu mkuu wa zamani wa kambi hiyo Bwana Jens Stoltenberg anaeleza akisema kwamba hakuna uwezo kama huo wa NATO kupeleka majeshi kwa ajili ya mapambano dhidi ya Urusi. Mkuu huyo wa zamani wa NATO anasema kulikuwa na uamuzi sahihi wa kututuma wanajeshi katika nchi za kimagharibi kwa ajili ya kuisaidia Kiev, akiamini kwamba hili lingesababisha vita kubwa zaidi katika ulimwengu, na hicho ndicho ambacho kitatokea. NATO haitatuma wanajeshi wake Ukraine kwani inaweza kusababisha mzozo wa moja kwa moja na Urusi, katibu wa zamani wa umoja huo Jens Stoltenberg alieleza. Rais wa Urusi Vladimir Putin alionya mnamo Septemba kwamba Moscow itazingatia wanajeshi wote wasioidhinishwa wa kijeshi wa magharibi nchini Ukraine kama lengo halali. Kukokota kwa Ukraine katika NATO ilikuwa moja sababu za mzozo kati ya Moscow na Kiev, Rais Putin alisisitiza. Katika mahojiano na gazeti la The Times mnamo Jumamosi, Stoltenberg alikumbuka kwamba wanachama wa NATO walifanya maamuzi mawili muhimu wakati wa mkutano mjini Brussels baada ya kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Moja ilikuwa kuongeza uungaji mkono wetu kwa Ukraine kama tulivyofanya. Nyingine ilikuwa kufanya tuwezavyo kuzuia vita hivi visizidi Ukraine na kuwa vita kamili kati ya Urusi na NATO, alisema Jens Stoltenberg. Mkuu huyo wa zamani wa NATO alimnukuu rais wa wakati huo wa Marekani Joe Biden, ambaye alisema wakati huo kwamba hatutahatarisha vita vya tatu vya ulimwengu kwa ajili ya Ukraine. Kulingana na Stoltenberg, Volodymyr Zelensky wa Ukraine pia alielewa hilo. Aliniita kutoka kwenye chumba kimoja cha kulala huko Kiev na akasema, ninakubali kuwa hautatuma wanajeshi wa ardhini wa NATO kwa ajili ya taifa letu, ingawa sitakubaliana, lakini tafadhali funga anga, alisema. Stoltenberg alisema alikanusha ombi la kufunga anga kwa hofu ya kuongezeka, lakini alielezea kama uchungu sana kumaliza vita kwa njia hiyo. Baadaye Zelensky aliendelea kuhimiza NATO kuweka wanajeshi zaidi nchini humo. Stoltenberg alikiri kwamba kuna kipengele cha mkanganyiko wakati NATO inasema inataka Kiev itawale, lakini inakataa kupeleka wanajeshi wake wenyewe na inalenga tu kusafirisha silaha, aliongeza. Hata hivyo akisema kwamba anaamini hii ni njia sahihi. Umoja huo unahitaji kusambaza silaha zaidi kwa Ukraine ili kufanya iwe na nguvu zaidi katika uwanja wa vita, na Moscow ikubali kusitishwa kwa mapigano kwenye njia ya sasa ya mawasiliano iliyopendekezwa na Kiev na magharibi, Stoltenberg alisisitiza. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni, katika wiki iliyopita, Ujerumani ilisema kwamba kuna uwezekano wa NATO kupeleka wanajeshi 800,000 katika vita vya Urusi na Ukraine, na hii ni kwa mujibu wa jenerali wa Ujerumani akisema kwamba uwezo huo upo na kila nchi itachangia wanajeshi hao. Lakini katibu mkuu wa zamani wa NATO Bwana Jens Stoltenberg amekataa wazo hilo akisema kwamba hivi ni vitisho tu vya NATO ya sasa, lakini hakuna uwezo huo wa kupelekwa kwa wanajeshi 800,000 nchini Ukraine kwa ajili ya mapigano dhidi ya Urusi. Urusi imekataa wazo la kusitisha mapigano ikisema kuwa Ukraine na waungaji mkono wake wa NATO wataitumia tu kujipanga upya na kuweka safu mpya za ulinzi. Kulingana na Moscow, mzozo huo unahitaji suluhu la kudumu ambalo lingeshughulikia chanzo chake. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Nikusitu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utaweza kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.